Mtazamaji wetu, kutokana na taarifa ambazo tumeweza kuzipokea leo hii ni kwamba maandamano yameweza kutangazwa kote nchini kuanzia wiki ijayo kutokana na taarifa zilizotolewa na LSK juu ya tishio la Rais William Samoei Ruto mahakamani. Kwenye taarifa hizo na nyingine zompenzi mtazamaji, hujambo na karibu. Chama cha wanasheria wa Kenya LSK ambacho kinaongozwa na Rais Eric Theuri sasa kimetoa wito kwa waandamanaji kote nchini kuanzia wiki ijayo kuandamana dhidi ya kitisho cha mkuu wa nchi Rais William Samoei Ruto kwa mahakama jana katika matamshi ya kustajabisha ambayo yalizua taharuki kwa umma kutoka pande zote nchini Kenya. Chama cha wanasheria nchini Kenya sasa kimewataka Wakenya kujitokeza na kupinga matamshi ya uchochezi ya mkuu wa nchi, ambapo alisema kuwa hatafuata maagizo ya majaji wafisadi ambao wameungana na wapinzani wake kutatiza juhudi za serikali yake, haswa ushuru wa nyumba na mfuko wa bima ya afya ya jamii. Kauli ya chama cha wanasheria nchini Kenya inakuja muda mfupi tu baada ya chama cha mahakimu na majaji wa Kenya KMGA pia kutoa tamko la kulaani kauli ya mkuu wa nchi ambaye ni Rais Ruto. KMJA ilisema kuwa matamshi ya mkuu wa nchi ambaye ni Rais William Samoei Ruto yalikuwa tishio kwa katiba ya mwaka 2020, ambapo mgawanyo wa madaraka unatetewa na pia unatishia uhuru wa mahakama nchini Kenya. Ndizo taarifa za hivi sasa, nitakuwa narejea na taarifa zingine zaidi.